So hiyo ndio tunasema hatutaki kugombana, hatutaki ugomvi, lakini ile kitu mimi ninasema kama Deputy President wa Republic of Kenya, kama wewe ni mjumbe umepatiwa CDF, ama wewe ni governor umepatiwa pesa za county, ama wewe ni president ama deputy president kama mimi unatumia pesa taxes ya wananchi, lazima kila mmoja wetu awajibike. Haiwezekani, haiwezekani ati mtu aseme tumpatie mtu pesa ya umma, ushuru mwananchi ametoa, aende atumie vile anataka. Hapana, hapana, hapana. Hiyo hapana. Tunaelewana? Ama nyinyi watu wa Bomet mnasema pesa ya umma tupatie mtu aende atumie vile anataka? Hapana, hapana, hapana. So we are saying accountability is not negotiable. It is not a request. It is a must. All of us as leaders. Kama wewe ni mjumbe, lazima you must account for CDF. Pesa ikipotea ya wananchi uulizwe maswali, usiseme wewe ni mheshimiwa. Hapana. Lazima ujibu maswali. Kwa sababu ni pesa ya wananchi. Vile vile kama pesa ya wananchi, lazima uwajibike. Uulizwe maswali, ujibu vile pesa ya wananchi imetumika. Kama hutaki kuuliza maswali, wachana na pesa ya wananchi, uende tafuta pesa yako ufanyie kazi yako. Kwa sababu hii kazi ya umma, hata mimi naulizwa maswali. Sijui kama tunaelewana. Mimi naulizwa maswali kwa sababu we must be accountable to the people of Kenya. Na katiba ya Kenya makes accountability the biggest pillar. Kwa sababu the biggest threat that transformation and development faces is mismanagement, wastage, theft, corruption, and leaders who do not want to be held to account.